بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعد يكم حميد مولى سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة نأماني kipenzi chetu, nuru yetu, baraka yetu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndugu zangu watukufu, watazamaji na mnao nisikiliza, nimependa kuja na wasia ambao pengine kwa yule ambaye kwamba atausikiliza na aupulike kwa uzuri utaweza kumsaidia katika mambo ambayo kwamba mara nyingi sisi huyakosea. Wasia wenyewe nimekuja kuyapambanua baadhi ya mambo ambayo kwamba Waislamu wengi ya wakanganya kwa sababu ya kule kukurubiana kwake mambo kama haya, kiasi cha kuwa waweza kuona baadhi ya Waislamu masala kama haya, mtu afanya lile ambalo ni sawa akidhania ni lile ambalo kwamba ni la makosa, au watu wakimdhania kwamba afanya lile la makosa, na wakati mwingine afanya lile la makosa yeye aona ni sawa, au watu wamuona afanya lile ambalo kwamba ni la sawa, kwa sababu ya kukurubiana mambo kama haya kiasi cha kumtatiza Muislamu kama yule. Masala haya lau yangelikuwa ya kurubiana na watu wayakosea, lakini yangelikuwa ni masala adi tu ya kawaida, hatungelikuwa na dharura kuja kuyabainisha mbele ya Waislamu pengine wapate kufaidika na masala kama haya. Lakini jambo liliyotusongeza zaidi tukaona ni muhimu tubainishe masala kama haya ni pale tulipoangalia tukaona ya kuwa moja katika haya mambo mawili Mola Subhanahu wa Ta'ala alitaka na aliridhika na alipenda, na lile ambalo ni kinyume chake Mola Subhanahu wa Ta'ala halitaki, alichukia na halipendi. Maana yake ni ikiwa basi Muislamu hatoweza kuyapambanua baina haya masala mawili, akawa afanya lile lipendwalo akidhania lile lisilopendwa, kila siku yeye atajiona yuko makosani na kumbe hayuko makosani. Au mwanadamu huyu huyu akiwa afanya lile ambalo kwamba ni baya akidhania ni zuri, kumbe atakuwa yuko kwenye matatizo yeye bila yeye mwenyewe kujijua kwamba yuko kwenye matatizo. Na bila ya kuchukua muda wenu, nitaingia moja kwa moja na masala ya kwanza kabisa ambayo kwamba yawatatiza Waislamu wengi, ni baina ya kupambanua alfarq baina albukhli wal iqtisad, Waislamu kuweza kupambanua kati ya ubakhili na iqtisad, au kwa lugha nyingine baina albakhili wal muqtasid. Za kwanza ni sifa, za pili ni yule mtu mwenyewe mwenye ile sifa. Kupambanua baina ya ubakhili, ubakhili nini, na mtu ambaye ni muktasid au iktisadi ni sifa gani, mtu anayejua kuyapanga yale mambo yake. Utaona kuna tofauti kubwa sana ya haya masala ambayo kwamba tutataka kuyabainisha mbele yenu. Na kabla niingie kuonyesha ile sehemu ambayo kwamba watu wengi wametatizika nayo katika hivi vitu viwili katika kuvipambanua, kwanza tumjue bakhili ni nani na muktasidi ni nani. Ulama katika kumwelezea bakhili wamemwelezea kwa taarifati nyingi, lakini tuchukue moja katika hizo.
walipokuwa wamzungumza bakhili, wakatuambia al-bakhilu huwa ma yamna'u ma yajibu wa ma yambaghi baghlu. Bakhili ni yule ambaye kwamba kile ambacho ni cha wajibu chatakikaniwa akitekeleze na akifanye, mtu kama yule hakifanyi. Na kile ambacho kwamba kilikuwa chatakikana hata kama si cha wajibu kwa mtu yule kukifanya, yeye huwa hafanyi. Pamoja na kwamba uwezo wa kukifanya kile kitu anao, na uwezo wa kukifanya kile ambacho kwamba kimetakikaniwa akifanye, uwezo amepewa. Lakini akawaiwazuia, ulama watuambia huyu ndiye mwenye sifa ya ubakhili. Ikiwa tumemtambua kwamba bakhili ni huyo, twarudi sasa tuangalie hii sifa ambayo kwamba ni ya kinyume cha bakhili, ambaye ni muktasid, mtu ambaye kwamba yuyapanga mambo yake kwa uzuri. Ulama watuambia walmuktasidu huwa almuttazinu fi amalihi walmusayiru lahu bila ifratin wala tafrit. Ni yule ambaye kwamba mambo yake yote huyafanya kwa mizani, anakuwa na vipimo. Mimi mshahara wangu kwa mwezi nipatao ni hichi kiasi kidogo, na mimi nina mke na watoto, labda nina baba na mama waniangalia. Je, naweza kwenda nao vipi huu mshahara ukaweza kunitosheleza katika mambo yangu ya wajibu na yale ambayo yatakiwa mimi niyafanye, na ukawa utamalizika kwa wakati mzuri na ile shida itakuwa imetatuka? Yule ambaye kwamba hukaa akayapanga masala kwa namna kama hini, huyu tuamuita ni muktasid. Kwa hiyo huyapima mambo yake na akayapeleka kwa namna ambayo si ya kupunguza na ule wajibu ambao watakaniwa, wala kupita vile vipimo ambavyo kwamba wajibu kama ule ulitakaniwa. Tumezijua hizi sifa mbili, na tumesema utaona kila mambo mawili ambayo yawakanganya watu, moja Mola yu alipenda, lingine Mola halipendi. Uangalie ubakhili namna Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza ndani ya Al-Qur'anul Karim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unukik. Hii ni aya moja ambayo kwamba alhamdulillah vipande vyote viwili tunavyovitaka Mola Subhanahu wa Ta'ala amevitaja. Kipande cha kuutukana na kuonyesha kwamba ubakhili ni kitu kibaya, na wakati huo huo kuusifu ama kumsifu yule mtu ambaye kwamba ni muktasid, ayapanga mambo yake kwa mizani, katika kipande cha pili. Kwa hiyo kipande cha kwanza Mola Subhanahu wa Ta'ala atukataza, kituambia wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, usiufanye mkono wako umefungwa, wewe ni mkono wa buli, wewe kila siku wataka upewe, wewe hauonekani hata siku moja kufanya. Wacha kwa watu wanje, hata jamaa zako, hata ahli zako wale wa nyumbani pia, ukiwauliza kuhusiana na kheri yako hawajui kheri yako yote ambayo kwamba umeifanya kwa wao. Mungu haitaki sifa hii. Hii ni sifa ya ubakhili, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unukik. Na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na yeye pia akatuwekea wazi akituuliza, jamani, ayu da'in adwa min al-bukhli, hivi jamani kuna ugonjwa ambao ni mzito zaidi na ni mbaya zaidi kushinda ugonjwa wa ubakhili? Labda sasa lao kutafanywa makongamano na maseminars, tukaitwa pale na tukatakana kila mmoja ataje maradhi ambayo kwamba ayaona ni mazito zaidi na ya uangamiza ulimwengu kwa sasa, basi bila shaka maradhi utakoyasikia, utakwenda kusikia kina ukimwi, utakwenda kusikia kina Ebola, hizo na maradhi mfano hayo. Lakini bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuonyesha ya kwamba sisi kama Waislamu tuna maradhi kwetu ambayo kwamba ni mazito zaidi kuliko hayo ambayo yamewekewa mpaka siku maalumu ulimwenguni, yakawa yanakumbukwa maradhi kama hayo na kutafutwa barabara za kuweza kupigana na maradhi kama hayo. Lakini hatujaona hata siku moja kwamba kuna ulimwenguni siku imetengwa, leo ni siku ya kukumbuka na kuangalia ni njia gani tutayapiga vita maradhi ya ubakhili. Na wakati sisi Waislamu
tunao mwongozo kutoka kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ayu da'in adwa min al-bukhli. Hivi jamani, kuna maradhi mazito zaidi kushinda maradhi ya ubakhili? Kwa hiyo utaliona hili jambo, kumbe ikiwa mtu atajipamba nalo ni jambo ambalo kwamba ni ovu na ni jambo ambalo kwamba halimpendezi Mola subhanahu wa ta'ala. Lakini rudi nyuma, angalia Mola subhanahu wa ta'ala katika kipande cha pili cha aya tuliyoisoma, namna alivyokuwa amsifu yule ambaye kwamba huyapanga mambo yake. Akatuambia kumalizia kipande, wala tabsutaha kulla albasti fataq'uda maluman mahsura. Kama namna tulivyokuambia na tulivyokukataza mkono wako kuukunja na kuuzuia, na ukawa wewe hutoi kwa yale mambo ambayo kwamba ulitakiwa utoe, na vile vile ikiwa umeamua wataka kutoa, basi hatukukwambia utoe wewe ukaukunjua ule mkono wako kabisa mpaka ikawaweza kutoa, ikawa mambo mengine ambayo kwamba ilikuwa ni yako watakanoyafanya ikahuwezi tena kuyafanya. Sababu na sisi binadamu tuna hizi kasoro, wakatazwa ubakhili. Kwa hiyo ona, kinyume cha ubakhili ni mimi nitoe, basi mtu aweza kutukua mshahara wake takriban wote akaenda kutoa, kisha kirejea nyumbani mtoto wake hana maziwa, mke wake hana hichi, kisha amwambia mke wake mimi sina kitu, nimekwenda nimesaidia masikini kwa sababu tumeamrishwa na Uislamu tutoe. La, usiusingizie Uislamu mambo ambayo hayajafundisha. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila 'unukik, ugumu kweli hatutaki, lakini pia wala tabsutha kulla albast, usinyoosha ule mkono wako kuunyoosha kisha mwisho fatakuda maluman mahsura. Wanavyoni watafsiri watuambia hapa kuna yale masala ya alafu wa nashr, yani fatakuda maluman, ikawa watu wa kulaumu kwa sababu ya ubakhili. Hii ya kwanza yarejea kwa ubakhili, kwa kuwa wewe hutoi fatakuda maluman kwa ajili ya ubakhili wako, mahsuran na ukakaa ukawa baadaye wajutia ni kwa nini kile ulichokitoa pia umekitoa kwa njia ya israfu na sasa huna tena. Kwa hiyo utaona hapa tumeweza kujua namna ubakhili ulivyochukiwa na namna iktisad inavyopendekezesha kwa Mola subhanahu wa ta'ala na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sasa labda tuje tuangalie nadharia za watu katika haya masala mawili ya wakanganya mahali gani. Leo amekuwa hajulikani bakhili nani, wala hajulikani muktasidi nani. Baadhi ya watu ambao ni wana iktisad, baadhi ya Waislamu huwachukulia ni mabakhili, na kuna wale ambao kwamba ni mabakhili, pengine wengine wakawa wafasiri wawaita nini, ni hawa ni watu wa iktisad. Nikizungumza haya maneno, napenda kupiga mfano ya kisu ambacho kwamba kimenitokea mimi mwenyewe. Siku moja nanunua vitu mahali, ikawa nimetoa shilingi 1000. Baada ya kununua, kuna bwana ambaye ni jirani yetu, rafiki yetu, akaja akawa anazo problem zake ambazo ataka na mimi nimsaidie. Sasa amenipata wakati yule mwenye duka aniregeshia ile chenchi ya 1000. Waweka ni noti nyingi, manake ni 100 na 50 50, bila shaka ukizikusanya huwa zaonyesha kwa wingi. Aliponieleza, nikatukua shilingi 100 katika ile pesa nikampatia. Yule bwana wallahi alinishangaa kwa daraja kubwa. Niambia, ustadhi, pesa zote hizo wanipatia shilingi 100? Angalieni tafsiri yake kwa haraka haraka, ilikuwa yanifasiri mimi ni mtu gani. Wakati ule mimi nimemsaidia, si kwamba nimeuzuia mkono wangu, wala taj'al yadaka maghlulatan ila 'unukik, nimetoa shilingi 100, kisha wala tabsutha kulla albasti, yeye ameisahau hili, anaambia katika 1000 wanipa shilingi 100. Sasa na mimi nashangaa, jamani, kwani ilikuwa atakaniwa haswa kiuislamu yeye ni mpengapi? Kwa sababu ikiwa ameniambia shida ni kwamba ataka kwenda kununua mchele apeleke nyumbani,
ni bwana namjua, na mke mmoja na mtoto mmoja. Shilingi 100 ikiwa amepata kwangu, kwa Muislamu mwingine labda akapata 50, kwa Muislamu mwingine akapata, hatopata hicho chakula chake. Yani yeye kama kwamba leo katika kusaidiwa ni kwamba mimi katika ile 1000 ilikuwa nitimize mahitaji yake yote. Na hajui labda pengine pesa yangu nilobakia nayo ni ile, je nikikupatia wewe yote na rudi zangu nyumbani. Sasa umekwenda kuwajalia waumini, wamekuwa sasa makundi mawili. Uislamu wataka kupigana na masala ya kuomba ili tupunguze, hata kama hatutomaliza masala ya kuomba. Wewe wataka kuyazidisha. Leo mimi umeniomba nimekupatia chote, na mimi sasa nimebakiukiwa sina, yabidi na mimi nitoke nende nikafanye nini? Nende nikaombe sehemu nyingine. Kwa hiyo yeye akawa anifasiri mimi ni bakhili, wakati mimi wakati ule najua kwamba mimi si bakhili, bali nafanya kiswadi. Nyumbani nikifika kutahitajika mambo ambayo kwamba ni yatakana kwangu mimi niyafanye. Kuna mambo ya pempas za watoto wetu, kuna masala ya maziwa ya watoto wetu, kuna vyakula vya nyumbani kwetu. Yale hufanywa na kitu gani? Ni hii pesa kidogo ambayo kwamba niko nayo niweze kuiswarifu ili tusaidie katika masala kama yale. Wengine ni wale mabwana ambao kwamba ikifika mwisho wa mwezi wakishaupokea mshahara wao, taona wanaanza anasa za maisha. Mara amekwenda hoteli ya huku, mara amekwenda sehemu ya anasa ile, mpaka ikifika tarehe 15 hana chochote katika mfuko wake. Nini yuakimbilia amfurahishe mkewe nyumbani, asionekane kwamba yeye mume ni bakhili? Kwa sababu na wake zetu wakati mwingine huja wakatuhitajia mambo fulani ambayo kwa wakati ule si dharura, na labda wewe kipato ambacho kwamba unacho, lau utayafanya mambo kama yale yatakwenda kukufanya mpaka yale wajibu ambayo yatakaniwa utayakosa. Lakini waume wengi watu wakimbilia, tutataka kuwafurahisha, tutataka kuwaridhisha. Ndio hubidi sasa mkeo ukishika mshahara akwambia leo nataka nipeleke hoteli hii, na wewe he wallah kesho nataka nipeleke hoteli. Ni mambo mazuri wallahi, na wanaume tutakana tuyafanye sana, lakini ikiwa mipangilio yetu tumeipanga na imeelekea kibla, basi hayo mengine ya kumfurahisha mke, ya kufurahisha watoto, ni mambo ambayo kwamba yapendekezesha sana mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuyapange mambo, tusiweni wabakhili, na yale mambo ambayo kwamba ni ya wajibu wetu tuyapange ili pia yasende kutupita. Nafikiri kwa kiwango hichi kidogo tumeweza kupambanua baina ya ubakhili au bakhili ni nani, na mtu ambaye kwamba ana iktisadi ni nani au muktaswid. Sasa tuenda katika kigawanyo mambo mengine mawili ambao vile vile watatiza watu. Alfarqu baina shaja'ati wa adami alkhawf. Tofauti baina ya kumtafautisha huyu ni shujaa au huyu ndio ushujaa, na huyu hapa ana hofu. Sijui Kiswahili kama kimeelekea vizuri. Mtu shujaa na mtu ambaye kwamba ana hofu. Haya ni mambo mawili ambayo kwamba yawatatiza Waislamu wengi pia. Kuna mtu aweza kuwa pahali wadhihirisha hofu, huambua si shujaa. Na kuna mtu pahali ambapo kwamba mpakudhihirisha ushujaa, watu humfasiri kwamba ametumia hofu. Yaani kuna mahali alikuwa ndo afanye ule ushujaa. Asipofanya ushujaa, watu huenda wakamfasiri kwamba ni sawa, si tatizo. Kwa nini? Kwa sababu lazima afanye hofu. Kumbe si pahali pake pa kufanyia hofu. Na kuna mahali ilikuwa kwa atakana afanye hofu mtu kama yule. Wengine akifanya hofu huhesabu kwamba mtu kama yule si shujaa. Labda tukipiga mifano itakuja kufunguka zaidi na tutaelewa tofauti ya hizi sifa mbili. Na ukirudi ukiangalia utaona bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza ushujaa kwamba ni sifa ambayo kwamba ni mzuri na yapendeza mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ash-shaja'atu gharizatun yadhauha Allahu fi man yasha'u min ibadihi, inna Allaha yuhibbu ash-shuja'a walau ala qatli hayya. Haya ni maneno ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitueleza kwamba ushujaa ni maumbile ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala huyaweka, si kwa mtu yoyote, kwa yule ambaye kwamba amtaka katika waja wake, na Mwenyezi Mungu aupenda sana au ampenda sana mtu ambaye kwamba ni shujaa, hata kama ni kwa kusimama mtu kuweza kumuua nyoka. Na pia ukirudi ukiangalia
Uislamu pamoja na kuupenda ushujaa umechukia sana Uislamu mtu kukosa hofu ndani ya moyo wake. Na ukizipita katika ayati za Qur'ani mbalimbali, waliman khafa maqama rabbihi jannatan inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, zote hizi ni aya ambazo zatuonyesha ni lazima waumini tuwe tuna kitu cha kuitwa kuogopa. Kwa hiyo sehemu ambayo kwamba mtu atakaniwa afanye ushujaa ni ile sehemu ambayo kwamba yawezekana kufanya ushujaa ndani yake, ama zile sehemu ambazo kwamba hazitakaniwi kufanya ushujaa ni lazima Muislamu adhihirishe hofu, yani aogope. Lakini leo mambo watu wameyapeleka kinyume. Upenda kupiga mifano, na hata nilipokuwa juzi redioni pia niliupiga huu mfano, na mifano ni hini hini. Leo Keti na mkeo, mke ambaye kwamba kwa bahati ambayo kwamba tumeipata sisi wanaume, tumesema kwamba wake zetu sote hutuona ndio mashujaa kushinda mashujaa wote duniani. Hata ikiwa mtu unao miraba minne amemkosea mkeo, mkeo haoni mtu mwingine wa kwenda kumshtakia zaidi yako. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio shujaa wake. Kwa hiyo umeketi naye akiwa mwenyewe roho yake imeburudika, ajua hawezi kufikwa na tatizo la aina yote. Kwa nini? Kwa sababu yuko na shujaa wake hapa kando. Ghafla nyumba imeanza kupiga shoti, akikutafuta hata hakuoni wewe. Memshika watoto wako, labda umewabeba, umetoka nao mbio nje, kisha nyumba imetulia. Ukirudi nyumbani kuuliza mume wako, ulikuwa wapi? Nilikuwa nimekimbia. Basi wallahi wake zetu sasa aweza kukufasiri kinyume, aweza kusema mume wangu si shujaa. Kwa nini si shujaa? Kijishoti tu kidogo kimepiga, ametoka mbio. Sawa, alikuwa anataka nifanye nini? Ilikuwa anataka nikae, ikija ile shoti ni kunjie ngumi tupigane. Mimi ni mahali ambapo kwamba sifai kudhihirisha ushujaa, hata kama waniona shujaa. Naam, bila shaka Muislamu atakanawe shujaa, na nataka nijisifu kwa sifa hiyo ya ushujaa, lakini ushujaa nitaufanya pale mahali ambapo kwamba patakana nifanya ushujaa. Leo hii ni shoti, siwezi kuikunjia ngumi mimi, wala siwezi kuishikia panga wala bunduki. Kwa hiyo sawa, wakati ule ni mimi nidhihirishe hofu na nitoke mbio, niwashike watoto, nikushike na wewe, twende kwanza mbio tuangalie Mola Subhanahu wa Ta'ala atatunusuru kwa njia gani. Leo waweza kusikia baadhi ya ndugu zetu, maal asaf, ni jambo la kusikitisha. Waweza sikia kiswa cha ndugu yako amelazwa makadara, amekatwa katwa na mapanga. Ukenda ukimtembelea akikueleza ile habari, sasa ushindwa, kweni huyu haya mambo mawili yuyafasiri vipi? Wamuuliza mgonjwa, mbona ni hivi, ilikuwaje? Akwambia bana, napita katika kichochoro kidogo bana, wamenitokea watu 20 wana mapanga. Ukafanya nini? Sasa nikaona hawa watanionyesha unyonge, na alikuwa nayo nafasi ya kukimbia, lakini sasa huku ndako ndio kwetu, kwa nini mimi wanizuie njia? Angalia maskini yeye afasiri kwamba alilolifanya ilikuwa yuogopa kuzungumzwa na watu kwamba lao atakimbia, hata kuwa shujaa yeye. Kwa hiyo akataka kutudhihirishia sisi ushujaa, kumbe lalo kuwa alifanya alikuwa yakosea kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule wakati ndio wakati ambao kwamba Muislamu hatakani kukosa hofu, hatakana awe na hofu, na akiwa na hofu akimbie, kwa sababu wewe si Jack Chan wala si Jet Li, na wala wale mabwana mvarongo. Hata yeye huo Jack Chan kitokea na watu 20 sasa atakimbia. Zile ni CD za kufurahisha watoto na kufurahisha watu wakaangalia wakapumba roho zao, lakini hakuna elimu yote ambayo kwamba tupata kutoka pale. Umeona? Kwa hiyo watu wamekwenda kudanganyika mpaka mtu ubidi ametokewa na umma kama ule, lakini wamuona atakabado kudhihirisha nini? Ati kwamba yeye ni shujaa. Kwa hiyo tupambanueni baina ya hivi vitu viwili, sehemu ambayo kwamba imekukabili na waweza kupambana. Na ushujaa tuzungumza upande mmoja tu sisi, lakini ushujaa ni mpana. Ushujaa kule wewe kujitolea kupambana kinafsi yako ni ushujaa. Kuweza wewe kudhibiti hasira zako mahali ambapo kwamba labda mtu amekukosea na ukawaweza kumfanya chochote, lakini pia ukajizuia, huo ni ushujaa. Kwa hiyo sehemu ambazo kwamba tulitakana tudhihirishe ushujaa, tudhihirishe ushujaa.
na sehemu ambazo kwamba ni mtu atakana aogope. Jamani tuogopeni, ushoti kiwa kanyumbani, jamani tokeni mbio. Ukiona watu huko ndio warushwa marisasi, usitake kwenda ukajue kina nani ama kufanyika nini, ingia nyumbani kwa kufunge mlango. Huo ndio shujaa ndugu zangu, na hii ndio vipimo vya Uislamu namna inavyotakikaniwa. Tukimaliza masala mawili ya mwisho tufunge wasia wetu, ni kupambanua baina ya al-izzati wal-kibri, al-farqu baina al-izzati wal-kibri, tofauti baina ya mtu ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala amempa izza, amempa neema, na baina ya mtu ambaye kwamba ana kibri. Leo jamanini, wenye neema watu wasema wana kibri, na wengine wana kibri watu fasiri ni neema zile wamepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Je, tofauti ya hawa watu wawili au tofauti ya hizi sifa mbili ni zipi? Mwenye izza ni nani na mwenye kibri ni nani? Izza, jambo ambalo kwamba ni zuri, Mola Subhanahu wa Ta'ala alipenda, na ndio ikawa ayat tofauti tofauti Mola Subhanahu wa Ta'ala tuonyesha kwamba kila Muislamu ni lazima awe ni aziz na awe aitafuta hii sifa ya izza. Eh, walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin. Izza ni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, izza ni ya mwanamtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile izza ni ya waumini. Kila muumini ana izza na kila muumini atakaniwa ajipambe na hii sifa, nazo ni zile neema ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atakupatia. Ikiwa ni elimu kwako wewe ni izza, ikiwa ni mali kwako wewe ni izza, ikiwa ni mashamba kwako wewe ni izza, ikiwa utapewa takwa kwako wewe ni izza. Ziwe ni sifa za uchamungu, ziwe ni sifa za vipato, ziwe ni sifa za mali, zote hizi ni izza ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yampatia mwanadamu. Kwa hiyo kule kuvipata vitu kama hivi kwako wewe ni izza, na wewe ndio ambaye kwamba waweza ifanya sifa hii ikabakia kwako ni izza, na wewe ndio waweza kuibadilisha sifa hii ikageuka kwako wewe ikawa ni kibri. Kwa hiyo tusikimbilieni kumbe Waislamu kuweza kuwafasiri watu haraka haraka, wale tukawapa izza na wale wengine tukawapatia kibri. Kumbe tukija tukiangalia labda hata ni kinyume chake, tuliowaambia wanao kibri ndio wanao izza, na tuliowaambia wanao izza kumbe ndio wale ambao kwamba wanao kibri. Mola Subhanahu wa Ta'ala apenda watu wawe na izza, na Mola Subhanahu wa Ta'ala achukia sana watu ambao kwamba watajipamba na sifa katika sifa zake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika sifa za Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio almutakabbir. Hii sifa haifai kujipamba nayo mtu mwingine yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata mitume pia hawakupewa uwezo pamoja na kupendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kuweza kupatiwa sifa kama, hakuna mtume mwenye kibri. Kwa nini tujipambe nayo sisi? Kwa hiyo ni sifa ya chukiza, ni sifa Mola Subhanahu wa Ta'ala haipendi kabisa. Lakini leo Waislamu tumejipamba na sifa kama hini. Lakini la kustaajabisha zaidi ni kwamba pamoja na Waislamu kujipamba na sifa kama hini, wengine wamekwenda kufasiriwa makosa, wakatukulia wale wenye izza wakaambao wana kibri, na wale ambao kwamba wana kibri wakaonekana wao ndio wenye izza. Na katika masala ya izza na kibri yalianza kuwatatiza kutoka maswahaba, yani si kwamba yametukanganya sisi peke yetu, paka maswahaba yalianza kuwakanganya, na ndio tukapata barabara mzuri kutoka kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuweza kupambanua baina haya magrupu mawili, ni kina nani wenye izza ni kina nani wenye kibri. Wakati bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Mas'ud, bwana mtume akimpokea bwana mtume asema la yadkhulul jannata, haingii peponi, man kana fi qalbihi, yoyote ambaye kwamba atakuwa ana katika moyo wake mithqalu dharratin min kibri.
wizani wa dhara ya sifa ya kibri. Uwe tu na wizani mdogo ule wa dhara wa chembe cha kibri, basi mtu kama huyu bwana mtume asema hawezi kuidara pepo. Kala rajul, mpokezi wa hadithi asema bwana mtume aliposema maneno haya, akainuka mmoja katika maswahaba akamwambia bwana mtume, ya Rasulullah, leo umetuwekea umetupa maneno ambayo kwamba yameturegesha nyuma kabisa. Kwa nini? Amwambia bwana mtume, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana wa na'luhu hasana. Ya Rasulullah, leo kuna watu apenda akienda dukani anunue kanzu ambayo kwamba ni nzuri na ina muonekano, anunue viatu ambavyo kwamba ni vizuri, avae kofia mzuri. Leo ukituambia mwenye wizani mdogo wa dhara ya kibri haingii peponi, umeona tafsiri ya maswahaba ikaja kwamba kumbe mtu lao atakwenda dukani anunue kanzu la 10,000, avae viatu vya 8,000, kofia kitwani 20,000, saa aloivaa 5,000. Huyo mtu akapotembea mbele ya watu, kumbe maswahaba pia walikuwa wakiona huyu mtu ana chembe chembe za kibri. Amuonyesha nani kwamba yeye aweza kuvaa kanzu la ghali? Amuonyesha nani kwamba yeye aweza kuvaa kofia ya ghali? Kumbe wallahi ilikuwa wafasiri kinyume. Na ndio ukirudi kumwangalia bwana mtume, ni yeye aliyotuambia inna Allaha yuhibbu idha an'ama ala 'abdihi ayara athara ni'amihi lahu. Mola subhanahu wa ta'ala apenda anapompa neema mja wake aione ile athari ya hiyo neema. Neema kama ile itaonekanaje athari yake? Ni kwamba Mola amekupa watu waone wasaidika na wewe. Mola amekupa watu waone mavazi yako unaovaa ni mavazi ambayo kwamba ni ya mtu mwenye neema. Viatu vako unavovaa ni viatu ambavyo mvaa mtu mwenye neema. Umeona? Mola amekujalia una uwezo kwamba usitembee na maguu upande gari. Nunua gari utembee nayo. Hizo zote ni izza bana. Kuwa na gari ni izza, kuwa na manyumba ni izza, kuwa na mashamba ni izza. Lakini mtume akaja akapambanua sasa, akimwambia yule bwana, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Hayo unayozungumza wewe, wazungumzia mapambo. Uislamu hauna shida na mapambo. Anayetaka kuvaa viatu vizuri na vae, anayetaka kuvaa kanzu nzuri na vae, anayetaka kununua gari zuri na nunue, anayetaka kujenga nyumba mzuri, awe na mashamba kila mahali, nafanye. Hiyo ni neema na hiyo ni izza Mola subhanahu wa ta'ala amempatia, wala hatuwezi kumfasiri wanaokibri. Lakini atakapofikia daraja huyu mwenye hizi sifa sasa, akawa amefikia hii daraja ambayo kwamba mtume yuizungumza, huyu sasa ndiyo mfasirini ana kibri. Mtume akaambia ile sahaba, al-kibru baturul haqqi wa ghamtun nas. Kibri ni kule kuikataa haki na waijua kwamba hii ni haki, wa ghamtun nas, na kuwadharau watu. Pale utakapofikia ukawa waijua haki lakini ikawadharau, wamdharau aliyekuja na ile haki. Nakumbuka siku moja namsikia shekhe mmoja akizungumza, maarufu watu wamjua shekhe akifasiri Qur'an, Sheikh Nasr Khamis, asema siku moja Madina, alikuwa Madina katika msikiti wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa ameingia kaswali rak'a mbili kisha ameketi kidogo, akaingia mmoja katika watu wa kule Mwarabu, akawa ameketi bila kuswali rak'a mbili. Naam, tabaan si jambo ambalo kwamba ni lazima, lakini pia si jambo kwamba ni baya Muislamu mwenzako kuongoza nalo. Asema, nikamgeukia yule bwana nikamwambia, lau ungeliswali rak'a mbili si ingelikuwa bora? Yule bwana Mwarabu akamwambia, mumetoka kwenu hamujui hata kutamba nyinyi, yani ndio kama ile lugha, yani hata mmetoka kule mkaja hapa hamujui chochote hata kutamba. Tumewafundisha fundisha, sasa mmejua kuangalia mbele, nyinyi mwaweza kutuambia na sisi? Sasa hata ujiulize, tujalie yule bwana anayezungumza ndio mwalimu wa Sheikh Nasr Khamis haswa. Maana neema amepata, ilikuwa kwake ile elimu aliyopewa ni izza mpaka akaweza kumfundisha huyu. Lakini kaif leo elimu yake ambayo ni izza aliyopewa awafundishe watu, hurudi hata akiambiwa haki yuikata.
aweza kumwambia labda pengine nimekuja labda mimi ni mgonjwa mgonjwa sisikii vizuri niwate. Pia ni maneno mazuri yaeleweka, lakini kumwambia mtu ambaye akwambia swali la kaa mbili amwambia sasa mumekuwa na nyinyi mtaka kutupanda vitwani manake kwa wale mambo ya siku hizi yaloenea, ushaona huyu mtu mweusi huyu mtu sijui atoka wapi aweza kusema nini mbele ya watu ambao kwamba ni watukufu kama sisi. Kwa hiyo hapa hatuone iza kwa mtu kama yule, tunachokiona pale ni kiburi moja kwa moja, pamoja na kwamba alikuwa mara ya kwanza. Sisi tukimuona tutamhesabu ni iza, ana elimu, labda ana mali amepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo mbona mali uliopewa nayo kwa sababu leo kuna matajiri, tuangalieni sana, atamsaidia mtu na atakuwa yamuongoza. Hata wanavioni ni msiba ambao kwamba wameupata wanavioni. Wanavioni wetu siku hizi akiwa ana tajiri fulani amsaidia kwa kitu fulani, basi hata mawaidha pengine ndani ya misikiti upangiwa. Leo ulikuwa unataka kuzungumza nini? Nataka kuzungumza kibri. Labda sasa kwa upande wa matajiri wake ni sifa ambazo kwamba wanazo. Atana na mada kama hizo. Na yeye hatoi tena. Kwa nini? Kwa sababu tajiri wake hataki. Kwa hiyo matajiri wamekuwa hawaitaki haki. Hata kama ni haki. Hasa hapa ndio mwanzo ambao tutaweza kuwapambanua wale ambao kwamba walikuwa wamepewa izza ni kina nani na wale ambao kwamba wamepewa kibri ni kina nani katika hivi pande viwili, al-kibru baturul haki. Tukikuona wewe katika neema zako ulizopewa lakini ukiletewa haki huitaki, basi wewe una kibri wa ghamtun nas, na pale sasa unapoanza kuwa dharau watu wengine. Na dharau ni mambo ambayo kwamba yameenea hivi sasa, kumaanisha kwamba kweli Waislamu wengi hii sifa ya kibri tumejipamba nayo, na Bwana Mtume kio amesema mwenye mithkali ya dharra haingii peponi. Sijui wewe ambaye kwamba umejipamba na kibri ndani ya mwili wako mzima, wewe kila kiungo chako wewe ni kibri. Kidole chako akiona si sawa na changu, unyele wako uona si sawa na wangu, kucha zako aziona si sawa na zangu. Yani kila kitu chako wewe ulichonacho ni kibri. Wewe utakwenda kumjibu nini Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Tumependa kuyaeleza haya masala ili tuwafungue macho Waislamu na tujifungue macho sisi wenyewe yanapokuwa yametokea kwa baina ya watu, tuweze kuyatambua. Kwa haya machache ambayo kwamba nimeyazungumza, nafikiri tumeweza kupambanua. Sasa tunapomuona mtu ambaye ni bakhili tutamjua nani, na yule ambaye kwamba yajaribu kupanga mambo yake kwa uzuri ni nani. Tutaweza kumjua baada ya hapa inshallah shujaa ni nani, na yule ambaye kwamba ana hofu ni nani, na pia vile vile wale waliopewa izza na wale waliopewa sifa ya kibri. Mola Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku hizi sifa zote ambazo kwamba tumezitaja, ambazo ni nzuri zapendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na atuepushe na atuweke mbali na hizi sifa zingine ambazo tumezieleza anazichukia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tuliyozungumza ni mazuri, ni taufiki tokayo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa kuna tafsiri zozote hizo zatoka kwetu na kwa sheitani. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.